kinara wa chama cha ODM, baba yetu Raila Amolo Odinga, kwa heshima ya ndugu yangu kipenzi, ndugu ninayemwenzi, ndugu yangu Deputy Party Leader Hassan Ali Joho, kwa heshima ya Deputy Party Leader mjomba wangu Weekly for Paranya na viongozi wote, amjambo. Urionade. Umor. Untie. Ungima. Hey. Sasa mimi ningeongea Kijaluo lakini nitamchenga ndugu yangu Hassan Ali Joho, hawezi kuelewa. Na kama ingewezekana, siwajua mimi ni shemeji yenu. Mimi ni shemeji ya baba Raila Amolo Odinga. Nimewazalia watoto tano hapa ndani ya Kisumu. Kwa hiyo mimi niko dala. Mimi nataka niwaambie, msianze kutetereka. Naona watu wanababaika sana. Tena msibabaike, manake nasikia watu wanaona baba anaenda AU, watu wanaanza kubabaika. Bwana, baba amekosa mkate miaka mingi sana, mwacheni baba akachukue mkate wake kule. Sisi tuwala mkate wetu kweli Urango. Sasa baba akienda awe kiongozi wa Afrika nzima, kuna makosa? Wangapi mnasema baba Raila Amolo Odinga tumpeleke AU apate? Baba akienda ameenda kutafutia watoto wake. Na nimesikia kauli hapa watu wakizungumza. Na mimi nataka niwaambie baba na watoto ambao wanacheza hapa chini, si ni kweli? Na mtoto mzuri ni yule ambaye anahakikisha baba hata kama yuko anafanya mchezo wake unakuwa mzuri, anashikilia boma inaendelea kutakata, boma inang'ara. Na ndio maana mnaona ndugu yangu Hassan Ali Joho anakimbia huku na huku huku na huku, anajenga chama cha ODM. Tumeelewana? Wajua mtoto akivaa kiatu cha baba huwa hakijamtosha, si ni kweli? Lakini kuna wakati na yeye atakomaa, si ni kweli? Na baba alituambia vizuri katika speech yake nilimsikia. Akasema Mwalimu Nyerere Kabarage aliweza kumwachia yule Mwalimu Hassan Mwinyi. Hassan Mwinyi akamwachia Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa akaja akamwachia Magufuli. Kikwete. Kikwete akaja akampa Magufuli. Magufuli sasa amemwachia Mama Samia Suluhu, pale Tanzania inang'ara. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wakazi wa Migori, mimi nataka mshike chama cha ODM. Manake hapa hapa tumeona watu wa UDA wakitembea. Wanatembea watembei. Sasa nyinyi baba amewapa homework. Na tuliona mpaka kuna wabunge wengine walihama wakaenda. Kweli Urongo? Sisi wabunge wa Pwani, yule jamaa hapo Hassan Ali Joho, ukikanyaga kando na kupiga teke unakwenda kabisa. Na ndio maana mnaona sisi wabunge wa Pwani tumekazana na shemeji yangu Raila Amolo Odinga. Hassan ametuambia kaeni hapo kwa baba. Hapo ndio kuna matunda. Na leo unaona tuko bunge, tunaongea, tunachapa zile finance bill, tunachapa kila kitu na maisha inaenda mzuri. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na Junet, na kuombea Mwenyezi Mungu uzidi kuwa kiongozi hapa. Huu kiongozi wenu jamani msimuache mkono. Msimuache Junet mkono. Ndugu yangu hapo Chilo yako, msimuache mkono huyu governor wenu. Kwa hiyo tushikane, tufanye kazi pamoja. Sasa hivi mnaona Mlima Kenya watu wameanza kubabaika. Kwa Central Bank ni wao. Kule kwa waziri wa finance ni wao. Majority leader ni wao. Chairman wa budget ni wao. Sasa pesa zimeenda juu, gharama imekuwa juu, mbona nyinyi hamkurekebisha? Tunaambiana ukweli, si ni kweli? Na ndio tunarudi pale tukisema onge ngamababo Senego, onge ngamababo Senego. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.